Na mpenzi mtazamaji wa Kolila Media, leo tupo ndani ya Vingunguti Mtambani ama almaarufu hapo stendi panaitwa Vingunguti kwa Simba. Tupo maeneo haya ya Mtambani kwa ajili ya kupata maoni ya mashabiki kutokana na mechi ambayo inaenda kuendelea hapo mwezi wa 6 tarehe 25 ambayo ni dabi ya namba 184 kati ya Simba na Yanga. Hivyo leo tutapata maoni kadhaa kutoka kwa mashabiki kutokana na lile vuguvugu lote ambayo ilikuwa likiendelea katika mchezo huu wa dabi. Ungana nami mtangazaji wako Mikidadi Mwenye Amani. Bwana, kama nilivyokutambulisha hapo awali, tupo maeneo ya Mtambani na hapa nipo na mashabiki kadhaa wa mchezo wa soka ama mpira wa miguu. Wao watazungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na dabi ambayo itakayochezeka tarehe 25 mwezi wa 6 kutokana na kauli walioitoa leo bodi ya ligi saa 6 mchana kwamba mchezo upo na Yanga rasmi wameshatangaza viingilio. Wao wanazungumziaje taswira ya huu mchezo ambao utakaochezeka siku ya Jumatano? Watajitambulisha wao majina yao na tutapata maoni kadha wa kadha kutoka kwao. Bwana, habari ya saizi? Salama, za kutwa. Salama, shikamoo. Marhaba, kwema mwana. Kwema. Naona hatimaye siku inakaribia. Tumemedia sasa, tulikuwa tukisubiri kwa hamu sana. Sawa. Kutokana na wapinzani ama nilikuwa natamani kujua wewe ni shabiki wa timu gani? Mimi ni shabiki wa Dar es Salaam Young African. Young African. Kutokana na vuguvugu lililotokea kati ya bodi ya ligi pamoja na TFF na Yanga na mpaka Yanga kugomea kucheza mchezo namba 184 ambao ulipangwa hapo awali tarehe 8 kisha ukaghairishwa ukasema kwamba utachezeka tarehe 15 na papo pia alighairisha mpaka tarehe 25. Yapo mambo kadhaa ambayo Yanga waliyatanguliza kwa kutaka yafanyike na yamefanyika kadhaa na mengine ni endelevu. Lakini kwa upande wa pili bado wenzetu ambao ni mashabiki wa Simba hawajatoa tamko lolote. Wewe unazungumziaje kuhusiana na hilo? Mimi kama mwana Yanga najua siku ya mechi ipo na tunawahitaji mabwana sasa hivi waondoe oga kwa sababu kama wasiwe kama walivyokimbia tarehe 8, tunawahitaji pia kwenye tarehe 25 kesho kutwa waje tubwagike tupige ndimo tujue bingwa nani mwaka kwa sababu ndani ya tarehe 8 wao walitukimbia, walileta mambo mengi mara kwenda huko siji kumefanya hivi. Sisi kama wana Yanga tunasema kwamba tuko tayari kwa mechi, tunasubiri tarehe 25 tena waje, na kwa sababu tuna uhakika tu kwamba tutapata matokeo na tutachukua ubingwa safari hii. Kwa mujibu wa msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ali alisema kwamba wao mechi yao ya ligi imemalizika jana. Wewe unalizungumziaje hilo? Unahisi kwamba mashabiki ama Simba Sports Club wataleta timu uwanjani? Mimi nina uhakika 100% Simba ataleta timu uwanjani kwa sababu klabu ya Simba au klabu ya Yanga hawa ni watani wa jadi na hizi ndio michezo yetu au ndio mbinu yetu. Kwa hiyo tunajua wao tu wanatuzunguka sisi tukijanja ili tubeteke, alafu wao waje wapate matokeo kazi, kwa sababu sisi ni wakubwa kuliko wao. Nina hakika kwa 100% tutakutana, waje waache uoga, waje tuje tupige mbinu tubagike ili tuweze kupata bingwa au nani. Lakini na hakika 100% kubwa kwamba Simba wanatudanganya, ila kuja safari watakuja. Lakini kama ukijua kwamba mpinzani wako ana mchezaji hatari anaitwa Hawa, kuhusiana na huwa sio tu ni mchezaji wa kawaida kwa sababu sisi tuna watu kama kina Zengeri, unaona bwana, tuna watu kama kina Aucho, kuna watu na senior watu wenye akili ya mpira kama kina bwana nani tuseme, tuna watu kama kina bwana Shomari, tuna goalkeeper mzuri kabisa ambaye namba 3 Afrika sasa hivi naweza nikasema namba 2 goalkeeper wetu huyu bwana Diara. Kwa hiyo tuna mchezaji kama Pacome Zouzoua, fundi wa mpira. Kwa hiyo hatuna shaka na wao. Hatuwezi kusumbuliwa na mtu kama mmoja anasema wao sijui nani wanamuita nani Hawa kawaida kwa sababu mpaka leo hata magoli yake asumbue kwa sababu anafunga magoli mpaka mtu afanye tuta ndo apate goli. Bila hivyo sifunga. Sasa tuna makosa kama hayo. Najua waje tu tutapata matokeo. Lakini kwa upande mwingine mashabiki wa Yanga wanasema kwamba wao wana uwezo ama wana kikosi kizuri hata kama akikosekana mchezaji wao muhimu ambaye wamemuuza Aziz Ki. Na hata hivyo katika mechi kadhaa kunaonekana kuna mwanya fulani kwa kutokuwepo. Je, unahisi kwamba advantages hii mpinzani wako anaweza kaitumia vizuri?
Sisi kwanza tuna uzoefu mkubwa. Sisi tushaenda kucheza na Mamelodi, kama unakumbuka, tuna wachezaji wasiopungua 3 mpaka 4 walikuwa hawapo, na tulipiga mpira mkubwa sana, na nafikiri Afrika ilishuhudia nini kilichokuwa kinafanyika pale South Africa. Kwa hiyo sisi kwa mchezaji mmoja kutokuwepo kama asisikii ni kwetu, hatuna mtu tena pale kama Chama na kwenda kuchukua chance, najua kwamba jambo litakuwa zuri, hatuna shaka sisi. Sisi hatuna shaka, Yanga iko sawa. Hata kama ingekuwa wawili hawapo, lakini si kwa kuondoka asisikii. Yanga imara na itabaki kwa imara, na nina hakika kwa 90% tutapata matokeo bila asisikii. Kwa hiyo nafasi ya Aziziki imezibwa na Chota Chama. Bila shaka Mwamba Lusaka hana shida wala hana tabu. Nafikiri kwamba tutapata matokeo na atafanya vitu vikubwa sana na watu hawezi kuamini. Sawa. Kwa unavyoitazama game ambayo itakayoenda kuchezeka tarehe 25, unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports Club, na unavyoiona ama unavyotazama kikosi chako na kikosi cha mpinzani wako, unahisi unaweza kupata matokeo ya ngapi? Sisi katika game hatuangalii kwa sababu ngapi, ila sisi kwa 100% sisi tutapata matokeo goli 2 goli 1, lakini najua kabisa mnyama atoki. Huyu mtani wetu yani akae kwa maumivu, kwa sababu sisi tushamzoea. Atupe shida. Hata ingetuamsha alfajiri yeye bado anakufa tu. Lakini usisahau kwamba hii ni kama finali ama ni finali ya ligi. Sisi tumezoea sana kucheza finali. Yaani sisi finali ndio zetu, kwa sababu sisi finali mpaka sasa tuna finali karibuni 3 mwaka huu. Kama unakumbuka tumecheza hapa juzi finali South Africa hapo, unakumbuka? Tumecheza finali ya Toyota, tukaja tukachukua ndoo, tukaja tukacheza tena finali nafikiri. Umeona bwana. Kwa hiyo ya Zanzibar tukachukua tena ndoo. Kwa hiyo tumengoja tena finali tena, ndio hiyo kama unavyosema, tutachukua ndoo na tuna finali nyingine na Singida. Kwa hiyo itakuwa Zanzibar na vile vile. Kwa hiyo sisi ni wana finali na wana vikombe, tutachukua tu ndoo. La ya kombe uchukue kutoka kwa mpinzani. Na ndio mwenyewe. Bila hivyo yani hakuna ladha. Bwana, hayo ni maoni ya shabiki wa Young Sports Club, ambapo anazungumzia kwamba la ya kombe ni kuchukua kutoka kwa mpinzani. Hapa upande wangu wa kulia pia kuna shabiki mwingine. Ningependa tujue mambo kadha wa kadha kuelekea mchezo wa nambari 184. Habari? Salama. Kwa majina yako tafadhali? Shabani Best. Shabani Best. Bwana, unazungumziaje mchezo nambari 184 ambao ulihairishwa mara kadhaa? Mchezo ni mchezo tu wa kawaida tu. Mchezo wa kawaida. Je, una imani kwamba Yanga itapata matokeo mbele ya Simba Sports Club? Hadi kwenda futaimu kama hatujashinda basi kashinda wewe. Baada kwenda futaimu kama mjashinda kashinda wewe. Kwa kipi ambacho kinakupa ujasiri kuzungumza maneno kama hayo? Sisi tunaangalia kikosi chetu kwanza kipana. Sio ni mtu mmoja, pale hata kwa 3 mnyama anakufa tu. Hata kwa 3 mnyama anakufa. Hadi hata upakome asicheze, mnyama anakufa. Duda akae nje na anakufa tu. Dude akikaa nje mbele pale anabakia Mzize peke yake. Je, Mzize ana uwezo wa kuforce? Analalia tu mapema, anaweza kawa wakati akashikasha akalalia tu. Usisahau kwamba Simba Sports Club wana hawa anacheza timu ya kike. Sio hawa. Jose hawa. Basi tutakutana uwanjani. Mungu atapojali. Bwana, hayo ni maneno ya shabiki wa Yanga Sports Club akisema kwamba mpaka kuelekea mapumziko wao wanakuwa tayari wameshapata matokeo, na endapo itatokea Yanga mpaka inaenda mapumziko haijapata matokeo, basi hiyo mechi Simba atakuwa ameshinda. Mimi sina mengi zaidi ya kuzungumza, tusubirie siku ya tarehe 25 mwezi wa 6 hapo Benjamin William Mkapa. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Kolila Media na mimi host wako ni Kidadi Mwenye Amani. Asante.